Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Darasa Kazini. Ni siku nyingine leo tena tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya Darasa Kazini, ambapo leo tutaendelea na somo la tatu. Tutazungumzia vihatarishi katika eneo la kazi. Vihatarishi katika eneo la kazi viko vya aina nyingi, lakini vihatarishi hivi tunaweza tukavigawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza kabisa tunasema ni vihatarishi vya kiusalama, na kundi la pili tunasema ni vihatarishi vya kiafya. Tunaposema vihatarishi vya kiusalama, ni vile vihatarishi vyote ambavyo endapo mfanyakazi atakuwa katika hivyo vihatarishi, basi kuna uwezekano mkubwa huyu mfanyakazi akapata ajali au akaumia. Hivyo ndio vihatarishi vya kiusalama. Kwa mfano, mtu akiwa anafanya kazi katika umbali wa juu, mfano anafanya kazi katika ghorofa ambalo linajengwa, kuna uwezekano mkubwa sana huyu mtu akadondoka endapo hatotumia vifaa kinga, kwa maana safety harness au full body harness. Kwa hiyo anaweza akadondoka mpaka chini na akaumia. Kwa hiyo hivyo ndo tunasema vihatarishi vya kiusalama. Aina nyingine ya vihatarishi vya kiusalama ni vihatarishi ambavyo tunasema vinaweza vikamsababishia mtu ajali, mfano kama mtu anafanya katika mashine ambayo haina mkanda au ina mkanda mbovu au ina kiwembe ambacho kikali. Kwa kuna uwezekano huyu mtu kwa kufanya kazi kwa kutozingatia usalama anaweza akaumia kutokana na kile kiwembe, au kama mashine ina mkanda inaweza kae inazunguka eza nguo au kitu chochote ambacho kina kimelegea kinaweza kikanasa katika mkanda na kikamvuta akapata athari. Hiyo ndio mifano ya vihatarishi vya kiusalama. Lakini tunapozungumzia vihatarishi vya kiafya, ni vile vihatarishi vyote ambavyo mtu anaweza akavipata na vikamsababishia magonjwa anapokuwa katika eneo la kazi. Mfano vihatarishi vya kiafya ni vihatarishi kama vile kelele. Kelele ni aina ya kihatarishi ambacho kinaweza kikamsababishia mfanyakazi kupata tatizo la kusikia au la masikio kutosikia. Na kihatarishi kingine cha kiafya, labda mtu akiwa anafanya kazi katika maeneo yenye vumbi, kuna uwezekano moja kwa moja huyu mtu akapata athari kwenye mapafu kwa sababu ya lile vumbi ambao analivuta akiwa katika eneo lake la kazi. Kwa hiyo anaweza akapata athari za kiafya. Sasa basi tuangalie kuna umuhimu gani wa kutambua vihatarishi unapokuwa katika eneo la kazi. Faida ya kwanza kabisa ambayo itamsaidia mfanyakazi endapo atakuwa na uwezo wa kutambua vihatarishi anapokuwa katika eneo la kazi, itamsaidia huyo mfanyakazi kuviepuka hivyo vihatarishi anapokuwa katika eneo la kazi. Mfano, mfanyakazi akiwa na uwezo mkubwa wa kutambua vihatarishi, manake atakuwa anagundua pale kuna kihatarishi fulani. Kwa hiyo ni aidha nifanye kazi kwa uweledi na vile vile kwa uangalifu, ili kile kihatarishi ambacho kipo pale kisije kikaniathiri. Faida nyingine ya kutambua vihatarishi unapokuwa katika eneo la kazi, husaidia kupunguza ajali. Husaidia kupunguza ajali kwa maana mfanyakazi au mwajiri tayari anakuwa na uelewa wa vihatarishi vilivyokuwepo katika eneo husika la kazi. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kuepukana na ajali ambayo inasababishwa na kihatarishi husika. Na vile vile umuhimu mwingine ambao unasaidia kutambua vihatarishi, utasaidia kumfanya mfanyakazi au mwajiri kucontrol kile kihatarishi ambacho kipo katika eneo la kazi. Faida nyingine ya kutambua vihatarishi unapokuwa katika eneo la kazi, husaidia kupunguza gharama. Kwa namna gani? Endapo vihatarishi vinaweza vikawa vinapatikana katika eneo la kazi na havijatambulika, vihatarishi hivyo vinaweza vikapelekea ajali kutokea. Na kama nilivyosema katika masomo yaliyopita, ajali inapokuwa inatokea kuna gharama mbalimbali ambazo enza mwajiri anaweza akazipata au mfanyakazi anaweza akazipata. Mfano kama ajali ya gharama kufanya maintenance, au gharama ya kulipa mfanyakazi fidia, au gharama ya kufanya matibabu unapokuwa umeumia mfanyakazi, au mwajiri lazima alipe zile fidia na gharama za matibabu. Kwa hizo gharama zote zinaweza zikaepukika endapo utamjengea mfanyakazi ule uwezo wa kucontrol vihatarishi katika eneo la kazi, na vile vile zitapunguza hizo gharama na ajali vile vile katika eneo la kazi. Tuangalie makundi mbalimbali ya vihatarishi ambavyo vinapatikana katika maeneo ya kazi. Vihatarishi hivi vimeganyika katika sehemu mbalimbali au makundi mbalimbali. Kundi la kwanza kabisa tunasema ni physical hazard, vihatarishi vya kimwili tunaweza tukasema hivyo. Hivi ni vihatarishi ambavyo vinapatikana katika eneo la kazi na tutaviona. Navyo vina vipengele vyake na vile vile vina magutu yake, naweza nikasema hivyo. Lakini vile vile kundi lingine la vihatarishi tunasema ni chemical hazard, vihatarishi vya kikemikali. Tukiangalia vile vile kundi lingine ni vihatarishi tunasema ni biological hazard, vihatarishi vya kibiolojia.
kuna aina nyingine ya vihatarishi ambao tunasema ni economic hazard au vihatarishi vya kiigonomia. Kuna aina nyingine ya vihatarishi ambao tunasema ni mechanical hazard. Vile vile kuna aina nyingine ya vihatarishi ambao tumeweka kwenye kundi la psychosocial au psychological hazard. Kwa haya makundi yote sita yanategemeana na eneo na kazi ambayo inafanyika. Kwa hiyo kila eneo au kila workplace, kila eneo la kazi kunakuwa na aina fulani ya vihatarishi ambao vinapatikana. Lakini katika makampuni au viwanda vingi, maana unaweza kukuta vihatarishi vyote vinapatikana katika eneo husika. Kwa hiyo tutakuwa tunachambua sasa kihatarishi kimoja baada ya kingine na mifano yake na jinsi gani ya kuviepuka pia madhara yake. Sasa tuanze kuzungumzia kihatarishi kimoja baada ya kingine. Sasa tuanze na kihatarishi ambacho tunasema ni cha kimwili ama physical hazard, kihatarishi cha kimwili. Mfano wa vihatarishi hivyo ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni excessive noise, kelele zilizopitiliza. Mfano mwingine ni vibration, mitetemo. Mfano mwingine wa vihatarishi ambavyo vinaingia katika kundi la physical hazard tunasema nini? Illumination, mwanga. Na vile vile kihatarishi kingine tunasema ni radiation, mionzi. Na kihatarishi kingine cha mwisho tunasema ni temperature au jotoridi. Kwa hiyo hapa tena napo tutachambua kimoja baada ya kingine. Ili tukumbuke kwamba hii ni kihatarishi kimoja ambacho tunasema ni physical hazard, kihatarishi cha kiumbo. Kwa hiyo tunakomea hapa, tunasimama hapa kwamba ni kihatarishi cha kiumbo. Kwa hiyo tunaanza kukichambua hicho sasa. Kihatarishi cha kiamini cha kimwili tunaenda kushuka nacho kwa hiyo mifano ambayo nimeitoa. Baada ya kumaliza hapo tutaenda kihatarishi kingine ambacho ni chemical hazard. Kwa hiyo tutakuwa tunashuka hivyo mpaka tutakapo tumevimaliza hivi aina hizi za vihatarishi. Na baada ya kuwa tumevimaliza, naamini ndugu mtazamaji utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutambua vihatarishi unapokuwa katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo tukianza na excessive noise au kelele zilizopitiliza. Kelele zilizopitiliza ni ile sauti ambayo haihitajiki, umeona, katika eneo la kazi. Tunasema ni unwanted sound. Kwa hiyo hizi kelele zilizopitiliza zinaleta madhara kwa binadamu. Sasa basi kelele zilizopitiliza zinapimwa kwa kizio tunasema ni decibel. Decibel ya 85. Ninapozungumzia decibel, ni unit ambayo inatumika kupima kiwango cha sauti. Mfano kama tunaposema uzito tunapima kwa kilogram. Kwa hiyo tunaposema decibel ni kizio ambacho kinatumika kupima kiwango cha sauti katika eneo la kazi. Kwa hiyo katika eneo la kazi kiwango cha sauti ambacho kinakubalika au kinahitajika ni decibel ya 85. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo vinatumika kupima hicho kiwango cha sauti. Endapo kitazidi hiyo decibel 85, basi tunasema sauti imekuwa ni ya juu, manake kuna kelele. Kwa hiyo tunatakiwa kuchukua tahadhari, tutaona hapo mbele kifanyike ili kuepukana na madhara ya kelele ambayo yamezidi hiyo decibel 85. Tuangalie sasa vyanzo mbalimbali ambavyo hivi vyanzo ndivyo hutoa kelele au hupelekea kelele. Kelele hutokana na vyanzo mbalimbali. Mfano katika viwanda kuna mashine ambazo zinazalisha kelele. Vile vile sehemu kama airport, kuna zile kelele za nini? Za ndege, au sehemu zenye vituo vya basi, vile vile kunakuwa kuna kelele. Kuna watu ambao wanafanya kazi katika hayo maeneo, hao watu wanakuwa katika hatari za kupata madhara kutokana na hizo kelele. Kwa hiyo vyanzo viko vingi, inategemeana na eneo la kazi na vifaa gani ambavyo mfanyakazi anavitumia. Sasa basi tuangalie madhara ambayo kelele hiyo ambayo nimeisema inazidi decibel ya 85 inaweza ikampata au ikamwathiri mfanyakazi. Haya madhara tunaweza tukagawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza kabisa ni yale madhara ambayo ni hayahusishi na mfumo wa masikio. Na vile vile kuna madhara ambayo yanahusisha mfumo wa masikio. Sasa madhara ambayo hayahusishi mfumo wa masikio ni kama yapi? Madhara ya kwanza kabisa tunasema ni stress. Mtu akiwa anafanya kazi kwenye kelele anaweza akapata msongo wa mawazo, yani akawa na mawazo. Kwa maana zile kelele zinapokuwa zinatokea katika eneo la kazi, yani mtu anaweza akapata msongo wa mawazo akawa na stress. Madhara mengine ni communication interference. Kunakuwa na mwingiliano wa mawasiliano katika eneo la kazi. Mfano kama sehemu kuna kelele au kuna mashine inazalisha kelele, ile hali ya kuwasiliana kwa urahisi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo aidha mfanyakazi anaweza ikaa anamuita mfanyakazi mwenzake na asimsikie kutokana na zile kelele. Kwa hiyo hii vile vile ni hatari, kwa sababu endapo inatokea hali kama hii alafu kuna mfanyakazi anataka
amwambie mwenzake labda kuna kihatarishi fulani, ile taarifa itomfikia kwa wakati. Kwa hiyo mfanyakazi mwingine anaweza akapata madhara mengine vile vile. Madhara mengine ambayo tunasema ni hayahusiani na mfumo wa masikio, tunasema kwamba kuna madhara mengine ambayo yanaweza yakapelekea kutokea kwa madhara mengine. Mfano, kuna kelele, alafu sasa mfanyakazi anafanya kazi katika mazingira hatarishi. Labda kuna kitu kinataka kudondoka au kinadondoka kutoka juu. Kwa hiyo mfanyakazi mwenzake labda anamstua, kuna kitu kinadondoka kutoka juu lakini asisikie kwa sababu ya kelele. Kwa hiyo zile kelele zinaweza zikapelekea ajali nyingine, au kihatarishi kingine kumuathiri mfanyakazi. Kwa hivyo au hayo ndo madhara ambayo tunasema sio yanahusisha mfumo wa masikio moja kwa moja. Sasa tuangalie madhara ya kiafya ambayo yanaweza kumpata mfanyakazi, ambayo tunasema ni madhara ambayo tunasema ni auditory effect, ni madhara ambayo yanaathiri kabisa mfumo wa masikio. Madhara haya yamegawanyika sehemu mbili. Kuna madhara ambayo ya moja kwa moja tunasema ni permanent, wakati vile vile kuna madhara ya muda mfupi ambayo tunasema ni temporary. Sasa tuchambue madhara ya muda mrefu yapoje na inakuwa katika mazingira gani, na madhara ya muda mfupi yapoje na inakuwa katika mazingira gani. Madhara ya muda mfupi inatokea endapo mfanyakazi atakuwa anafanya kazi katika eneo ambalo lina kelele kwa muda mfupi. Kwa hiyo yeye anaweza akapata madhara ya muda mfupi ambao ni kama ifuatavyo. Aidha anaweza akawa anasikia mlio kama filimbi katika masikio yake. Mfano, anapokuwa amepumzika, mfano wakati wa usiku, masikioni kwake anaweza akasikia mfano wa filimbi ikipuliza katika masikio yake, yani tunasema whistling like a sound. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo anaweza akapata temporary. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, anaweza akapoteza uwezo wa kusikia kwa muda mfupi. Yaani mfanyakazi akiwa anafanya kazi katika eneo ambalo lina kelele, akatoka katika lile eneo, akaenda katika eneo lingine, basi kuna uwezekano wa kupoteza ule uwezo wa kusikia kwa muda mfupi. Yaani baada ya muda atarudi katika hali yake ya kawaida na atakuwa anaendelea kusikia kama kawaida. Lakini tuangalie upande wa pili, madhara yale ya muda mrefu yanatokea kwa namna gani? Madhara ya muda mrefu yanatokea endapo mfanyakazi atakuwa anafanya kazi katika kelele ambazo zimezidi decibel ya 85 kama nilivyosema, kwa muda mrefu, yani zaidi ya masaa 8. Basi huyu mtu masikio yake yatakuwa yanapoteza ule uwezo wa kusikia taratibu, mwisho wake huyu mtu atapoteza kabisa uwezo wa kusikia. Sasa tuangalie kwa kiufupi kabisa jinsi gani huyu mtu anapoteza uwezo wa kusikia. Tuangalie kabisa mfumo wa sikio ambao mwanadamu anao. Kwa kawaida sikio la mwanadamu limegawanyika sehemu kubwa tatu. Kuna sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani. Sasa kinachotokea, hii sikio la nje kazi yake kubwa ni kukusanya yale mawimbi ya sauti. Sasa niende moja kwa moja katika mfumo wa ndani wa sikio ambao ndio huo unaathirika sasa. Sikio la ndani limeundwa na kitu kinachoitwa cochlea. Cochlea ni mfumo fulani wa seli ambao una vinyweleo, ambavyo hivyo vinyweleo kazi yake kubwa sasa kupokea ile sauti na kuisafirisha katika mfumo wa ubongo kwa ajili ya kutafsiriwa. Kwa hiyo sasa sauti inapokuwa kubwa, inapoingia katika mfumo wa ndani, inaenda kudestroy au kuleta damage, kuathiri, kuvuruga zile air cell katika mfumo wa sikio. Kwa hiyo zile zenyewe zinakuwa damaged, zinaharibika. Na matokeo yake huyu mtu anakuwa hana tena uwezo wa kusikia. Kuna zile kelele ambayo ni high pitched, ni kelele nyembamba sana ambazo zinaweza zikatokea kwa muda mfupi zikapasua moja kwa moja ile ngoma ya sikio. Kitu kingine cha kuzingatia, tunasema ile high pitched voice, ile sauti nyembamba au kelele nyembamba sana, hiyo ina madhara kuliko ile sauti nene, tunasema bass. Sasa mpenzi mtazamaji, tuangalie sasa namna gani tunaweza tukakontrol kelele tunapokuwa katika eneo la kazi. Njia ya kwanza kabisa ni kuondoa kabisa kelele au chanzo cha kelele katika eneo la kazi. Tunafanya zile njia mbalimbali za kuondoa hiyo kelele. Mfano, njia ya kwanza kabisa kuondoa kile kihatarishi ambacho kipo kinazalisha kelele. Mfano, kama kuna generator inazalisha kelele ambayo generator kuna uwezekano wa kuiondoa, basi inatakiwa iondolewe ili hizo kelele zisiendelee kuwepo. Njia ya pili ni kufanya substitution au kubadilisha, either kutoa hiyo mashine ambayo inazalisha kelele na kuleta mashine nyingine ambayo haizalishi kelele lakini inafanya kazi ile ile. Njia nyingine tunasema ni kuboresha. Unaboresha
kile kifaa au mashine ambayo inazalisha kelele kwa kufanya njia mbalimbali za kiinjinia. Mfano, kama mashine inazalisha kelele, tunaweza tukafanya njia mbalimbali za kiinjinia kuboresha ile mashine ili ile sehemu ambayo inazalisha kelele isiendelee kutoa kelele. Njia nyingine ambayo tunaweza tukaitumia katika kudhibiti kelele ni kufanya ile interference, kufanya ile mwingiliano wa ile sehemu ambayo inazalisha kelele na sehemu ambayo wafanyakazi wapo. Na hapa tunatumia njia mbalimbali, mfano kama kufanya insulation, kuweka material ambayo yanaweza yakawa yana uwezo wa kuinsulate ile kelele isivuke kwenda upande mwingine, au kwa kuweka material ya tunasema absorbent material, yale material ambayo yana uwezo wa kunyonya ile sauti au ile kelele isilete athari. Na njia hizo huwa zinatumika sehemu nyingi sana, mfano katika makumbi ya starehe unakuta katika zile kuta wameka hayo material kwa ajili zile kelele zisitoke nje zisiasili watu wengine. Njia nyingine ambayo tunaweza tukaitumia katika kujilinda na kihatarishi cha kelele ni kwa kuvaa vifaa kinga. Vifaa kinga ni vifaa ambavyo havizuii kelele ila vinamlinda mfanyakazi kutokana na ile kelele. Mfano wa vifaa kinga ambao tunaweza tukavivaa kwa kujilinda kutokana na kelele ni vya aina mbili. Tunaweza tukavaa earplugs au tunaweza tukavaa ear muff. Earplugs ni viplug vidogo ambao tunavichomeka katika masikio, vinaingia kabisa, vina fit kwa ajili ya kuzuia kelele ambayo inatoka katika maeneo mbalimbali katika eneo la kazi. Wakati njia nyingine ni ya kuvaa ear muff. Ear muff ni mfano kama headphone fulani ambayo tunakuwa tunalivaa, na vile vile linazuia, kazi yake kubwa kuzuia kelele zinapotoka katika maeneo mbalimbali. Sasa hizi njia mbili au hivi vifaa viwili tunaweza tukavitumia wakati tofauti tofauti. Uwezo kavaa vifaa vyote kwa wakati mmoja. Tunatumia kifaa kinga endapo kama kelele katika ile eneo hatuwezi kuiepuka, yani haiepukiki. Kwa hiyo tunatumia kifaa kinga kwa ajili ya kujilinda sasa, au mfanyakazi kujilinda kutokana na vihatarishi vilivyokuwepo katika ile eneo la kazi. Lakini vifaa kinga haviondoi kelele, bali vinamlinda mfanyakazi kutokana na kelele. Oh, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana hasa wewe ndugu mpenzi mtazamaji kwa kutumia muda wako kufuatilia kipindi hichi cha Darasa Kazini, ambao kinatoa mfululizo wa elimu kuwaelimisha jamii jinsi gani wanaweza wakajilinda kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yanapatikana katika maeneo yao ya kazi. Usisite kusubscribe YouTube channel yetu ya Darasa Kazini, na vile vile kufollow Instagram page yetu na Facebook kama inavyopita hapo chini. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki, asanteni sana.